Safi, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen sasa hivi, rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anaendelea vizuri. Kama vile unaona hapo kwa screen, yeye mwenyewe ndiye anajidrive kuelekea kwa shamba yake kuangalia mifugo yake. Na kama vile unaona hapo sasa hivi, rais wa Uganda Yoweri Museveni haendelei vibaya, kwa sababu anaweza akajidrive, lakini pia anaweza akatembea tu, si kama juzi wakati kulikuwa na tetezi kwamba Yoweri Museveni amepelekwa ICU na akaweza kublame wa Kenya kwa kuweza kutangaza kwamba ameweza kupelekwa ICU, kitu ambacho walipinga na akasema kwamba hakuna siku alipelekwa ICU. Museveni, mtazamaji, alikuwa ametest positive corona virus juzi ama siku chache tu ambazo zimeweza kupita, na baada ya siku mbili ikasemekana kwamba amepelekwa ICU. Lakini afikia sasa hivi, ukiangalia kwa hiyo video ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen, unaona kabisa Museveni anaendelea vizuri na anaendelea kurecover vizuri, na inaonekana kwamba corona hiyo COVID-19 inaendelea kutoka kwa mwili wake. Lakini tunamtakia rais wa Uganda kila raheli. Tunaamini kwamba hatakuwa anakuja kurecover kabisa na arudie hali yake ya kawaida, lakini kufikia sasa hivi ako sawa vizuri kabisa na anaweza akajidrive na akaweza kufanya shughuli zake kama rais wa Uganda. Tutazidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa Jaytan Daily Politics, kwa sababu hapa ndio tutakuwa tunazungumza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa Kenya na duniani kote kwa ujumla. Kwa sasa, bye bye.